nitapigwa na kukiria kwa Kristo ili Bwana Baba. Siku nyingine tena Baba wa rehema uliyofanya kwa ajili yetu. Nasi tukiendelea na kitabu cha Waamuzi Baba wa rehema. Baba kama ulipo endelea pamoja nasi na kitabu cha Waamuzi siku ya jana na siku ya leo pia endelea Baba wa rehema pamoja nasi. Neema yako ikitufunulia Baba mambo yaliyojificha. Neno lako likifunua Baba wa rehema. Neno lako likifungua Baba maisha yetu Baba mweza wa yote. Neno lako Baba liguse taifa letu na viongozi wetu. Neno lako liguse mataifa yote. Liguse watu wote, maana ni watu wako uliowafanya kwa mfano wako na kwa sura yako. Na Baba, injili yako ya kweli ifikie watu wote, maana huu ni wakati wa injili. Shetani anapofusha Baba fikra za watu ili wasipate kuelewa Baba injili yako. Injili ndio njia Baba wa rehema ya kuelekeza watu kwenye ujio wa Yesu mara ya pili atakaporudi kama bwana harusi kuja kuchukua bibi harusi yake. Ni wale watakayekuwa katika maisha matakatifu ama waliyelala katika Kristo ndio watakayefufuka Baba wa rehema, na walio hai wakivaa mwili usionekana na wote wakienda kumlaki na wakibisha ile kipindi cha dhiki kuu miaka saba, lakini wakiwa Baba katika ile harusi ya mwana kondoo kule mbinguni miaka saba. Baba wa rehema, tupe neema ya kuwepo katika wale watakaye kwenda katika ile harusi, na Baba wote wanaesikia injili yako waaminishwe Baba wa rehema katika ujio wa Yesu mara ya pili. Ninalitukuza jina lako Baba wa rehema, maana ni jina kuu lipitao majina yote. Katika jina la Yesu Kristo naomba, na wote tuseme amen. Jana tulipitia sura ya sita tukianza kuona story ya Gideoni mwana wa Yoashi, na tukiona Gideoni akiwa ni mdogo katika familia yake, lakini familia yake pia ikiwa ndio familia duni katika kabila la Manase. Lakini tukaona Bwana akimchagua pamoja na uoga wake. Gideoni alimtii Bwana. Pamoja na uoga wako, mtii Bwana. Pamoja na kutokuweza kujiweza kwako, jaribu kumtii Bwana. Wengi wanafanya nini? Wengi huwa ni waoga, lakini pia hawamtii Bwana. Aliye mnyonge, aliye duni, aliye muoga, lakini akimtii Bwana, Bwana atamfinyanga na atafanya nini? Ataondoa uoga. Ndio maana pamoja na Gideoni alikuwa ni muoga, pamoja na Gideoni hakukubali ya kuwa yeye ni shujaa, lakini madam alikuwa anamtii Bwana, utii ni bora kuliko dhabihu. Hatimaye Bwana tutaona akiendelea kumtengeneza Gideoni. Mimi sikuaga hivi, nilikuwa muoga. Mimi nilikuwa mtu asiyeweza kusimama mbele ya watu. Mimi nilikuwa mtu asiyeweza kusoma Biblia na kuelewa. Nilikuwa mtu kusoma tu, kwanza nikisoma machozi yanajaa mpaka yanafanya hata Biblia yenyewe tena usiweze kuendelea kusoma. Lakini niliendelea kuwa mtifu kwa Bwana. Niliendelea kuwa na bidii. Maana Mungu anapenda yule ampendao na kumtafuta kwa bidii. Maana huyo ndiye atakayemuona. Ndio maana Gideoni moja kwa moja akawa muoga, lakini akawa mtii kwa Bwana. Na Bwana moja kwa moja akaamua kuanza kumkarabati. Na wewe kuanzia leo, Bwana aanze kukarabati nyota yako, aikarabati mapato yako, aikarabati hata ongea yako, akarabati hata macho yako, aikarabati moyo wako. Maana imeandikwa, linda sana moyo kuliko vyote lindavyo, maana hapo ndipo panapokaa chemechemi cha uzima. Watu wengi sana wanadhani ya kuwa neno la Mungu linakaa kwenye ufahamu wa maakili yako. Kumbuka, ukiweka neno la Mungu kwenye ufahamu wako, kumbuka ya kuwa uwanja wa mapambano ni ufahamu wako. Ndio maana hapo ndipo shetani anatawala, anakimbia tawale. Ndio maana amepofusha fikra za watu wasipate kujua ukweli wa Mungu. Ukiweka neno la Mungu kwenye ufahamu wako ama kwenye kichwa chako, shetani anaipiga. Lakini neno la Mungu natakiwa likae katika moyo wako. Ndio maana linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana hapo ndipo panapokaa chemichemi cha uzima. Sema, linda sana moyo wako, linda sana moyo wako kuliko vyote lindavyo, maana hapo ndipo panapokaa chemichemi cha uzima. Chemichemi cha uzima ni nini? Chemichemi cha uzima ni nini? Yesu akasema, njooni kwangu nyinyi nyote wenye kiu, nanyi mfanye nini? Mnywe
maji. Kumaona sasa, lakini ona moyo wako ndipo panapokaa nini? Chemichemi cha uzime na maana. Neno la Mungu linakaa wapi? Unaposikia neno la Mungu ama unaposoma, linakaa katika moyo wako. Lakini sasa, kama usipolinda moyo wako, umeweka watu kwenye moyo wako, umeshindwa kusamehe watu, umeshindwa kuweka moyo wako kae vizuri, kila wakati jambo dogo tu moyo wako unaumia, unakuta moja kwa moja ya kuwa chemichemi cha uzima haiwezi kukaa ndani yako. Kuanzia leo, linda sana moyo wako. Hebu sasa tuende tuone muendelezo wa ile sura ya sita. Tuliona pale Gideoni akipata kuitwa, lakini akipewa kwanza kazi ya kwenda kubomoa ile madhabahu ya Baali pamoja na ule mti wa Ashera. Bila shaka wiki nilikwambia kuwa tutakuwa mwisho Jumapili tukibomoa madhabahu ya Baali ya ukoo wako na familia yako na mkoa wako. Yuko Baali na yupo Ashera ambaye anahitaji kukatwa, lakini kazi hiyo tutaikamilisha siku ya Jumapili tukivunja madhabahu zote na tukiondoa na mashela yote na tukijenga madhabahu pale pale palipokuwa na ile madhabahu ya Baali ya ukoo wako. Na utaona kabisa utakapojenga pale madhabahu ya Bwana, utaona kabisa ukitoka mpya, utaona kabisa ikiwa ni mwanzo mpya, utaona kabisa hata mahusiano yako na Mungu yatabadilika na kuwa zaidi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sasa tuende kwenye sura ya saba tuone Gideoni awashinda wa Midiani. Lakini nimegawa hiyo sura ya saba katika dondoo kuu nne. Dondoo ya kwanza ni watu 300 ambayo ni kuanzia sura ya kwanza mpaka 8. Watu 300 wamepatikanaje? Tutaona katika hiyo mistari. Lakini dondoo ya pili ni ishara ya ushindi. Dondoo ya kwanza mimi ya kwangu ni watu 300. Inaanzia mstari wa kwanza mpaka 8. Alafu ishara ya ushindi hiyo ni mstari wa 9 mpaka 14. Alafu baada ya hapo dondoo ya tatu ni tarumbeta, mienge na vyungu. Hiyo ni kuanzia mstari wa 15 mpaka 22. Alafu dondoo ya 4 na ya mwisho ni ushindi. Nimeandika tu ushindi ambayo inaanzia mstari wa 23 mpaka 25. Umeona sasa nimeigawa katika mara 4 kwangu mimi, lakini yawezekano kaigawa zaidi ya hapo ama hata chini ya hapo. Hiyo tu kama njia ya kupata kukuongoza. Sasa hebu sasa somo langu ikiwa ni Gideoni anawashinda wa Midiani. Hebu sasa tuende kwenye sura ya saba, soma kwa kutua ili tupate kufika mahali tukiendelea na story ya Gideoni. Soma kwa jina la Yesu. Kisha Yerubaali yani Gideoni na watu wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka na mapema wakapiga kambi yao karibu na kijito cha Harodi. Na kambi ya Midiani ilikuwa hapo upande wa kaskazini karibu na mlima wa More bondeni. Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja nao ni wengi mno, hata nikawatie wa Midiani katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu akisema mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Bila shaka tunaona, tuliona kwenye sura ya sita, Gideoni baada ya kubomoa ile madhabahu ya Baali na Ashera na kujenga madhabahu ya Bwana, na watu wa mji wa Ophra walipojitokeza na kutaka kumangamiza Gideoni, baba yake Gideoni akasema ya kuwa Baali na ajitetee, maana yake Yerubaali, na ikawa ni jina la utani ya Gideoni akiwa sasa naitwa Yerubaali, maana yake Baali nafanye nini? Ajitetee. Na baba yake akisema ya kuwa mtu atakaye mtetea Baali na ndiye uwawe, maana si ni Mungu? Maana walijua kabisa ya kuwa Mungu wa kweli, Mungu ambayo ni Bwana wa majeshi, alikuwa akifanya mchezo pale pale anakukatilia mbali. So naye Yoashi akasema kuwa pamoja alikuwa ni kuhani wa Baali, lakini akapata ufahamu ya kuwa kinachotakiwa Baali na ajitetee. Na tayari Gideoni akiwa tayari ameshafanya hivyo, tunaona nguvu ya Bwana ilimjia, roho ya Bwana akamjia juu yake, naye akafanya nini? Anapiga tarumbeta na watu tayari wanamkusanyia, watu wanamwendea, na tayari akawa na watu
32,000 na tayari watu 32,000 akashuka nao akaenda kaweka kambi pale katika ile kijito. Lakini kumbuke ya kuwa Mungu anamwambia kuwa watu hao ni wengi sana, wasije wakafanya nini? Wasije wakaaji sifa ya kuwa ni kwa wingi wao. Ndio maana yawezekana ukadhani ya kuwa ni kwa uwezo wa elimu yako ama ujuaji wako ndio maana Bwana anakufanya ujue Biblia. Hapana, hii ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ndio maana watakatifu wa Bwana, pamoja wezekano umesoma Biblia, wewe ni msomi, lakini pasipo kuwa na uwezo wa Roho Mtakatifu, lazima utafanya makosa tu. Utajaza ya kwako mengi tu ndani humo. Ndio maana nakusii kabisa mtakatifu wa Bwana, Roho ya Bwana apate kutuongoza. Roho ya Bwana ilibidi aje juu ya aliyeinuliwa kama mwamuzi ili apate kuongoza taifa la Israeli. Lakini na sisi, Roho Mtakatifu lazima awe ndani yako ili apate kukuongoza. Je, Roho Mtakatifu yu ndani yako? Niona anasema Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Mimi nitakujaribu ya Roho Mtakatifu. Hebu twende katika jina la Yesu. Watu hao Mungu, kama nilivyokuambia dondoo ya kwanza ni watu 300 ambao inaanzia sura ya 7 mstari wa kwanza paka wa 8. Muone sasa. Mungu anataka kufanya mchujo, lakini mchujo huo unakwenda kufanya Gideon abaki na watu 300, lakini watu wanayekwenda kupigana nao ni kama mchanga wa ufuoni mwa bahari. Ni ngamia ni wengi, lakini eti mtu 300 tatu wakiwekwa kwenye mgawanyiko ya makundi matatu. Tutaona mbele ya safari kwa nini utatu, kwa nini tatu. Twende kwa jina la Yesu. Basi sasa enda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Umeona sasa alichokuwa anafanya Gideoni? Unaweza kaa usione, usijue kama Gideoni alikuwa anatembea katika Torati. Lakini umeona sasa, Torati tuliona katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya kuwa wakati wa vita, kama kuna mtu aliyepanda mzabibu ajala, alitakiwa apewe ruhusa afanye nini? Aenda kala mzabibu asije kafa kule vitani, alafu mzabibu wake asionje. Kama amejenga nyumba ajaingia katika nyumba, alitakiwa apewe nafasi arudi. Kama alioa mke, alitakiwa na yeye apewe nafasi. Kama alikuwa ana jambo la kufanya ama anauoga, alitakiwa aambiwa aende. So muona, ina maana sasa hivi hapo uwezi kujua kama ni Torati hiyo mpaka ujue kule kama ulisoma kwenye Kumbukumbu la Torati, ukakumbuka ya kuwa wakati wa vita Bwana alisema kuwa yeye atatoka mbele yao kama moto ulao. Lakini kumbuka ya kuwa Gideoni hapo amekaa katika msingi wa Torati. Ndio maana Bwana anamkumbusha Torati, lakini Bwana amkumbushi Torati ya kuwa Torati inasema hivi, anamwambia kuwa naenda kwa watu wao waambia kuwa mtu mwenye uoga. So mtu mwenye uoga afanye nini? So katika wale watu waliojitokeza 32,000 tayari mtu 22,000 wameshaondoka. Bwana, bwana mimi nakwenda bwana, rudi kwenye hema yangu, sitaki matatizo madogo madogo. Jinsi alivyokuwa na mingamia, siendi. Wakabaki sasa 10,000. Bado Mungu anamwambia Gideon ya kuwa bado watu hawa ni wengi sana, wasije wakajikweza ya kuwa kwa nguvu yao. Umeona sasa, hicho bicho kilichofanya Daudi akamtenda Mungu dhambi. Kwa sababu gani? Daudi alikuwa na jeshi kubwa sana. Kila alipokwenda mashariki akashinda, akaenda magharibi akashinda, akaenda kusini akashinda, akaenda kaskazini akashinda. Daudi akasema kabisa kuwa ni kwa ukubwa na jeshi lenye uwezo wa hali ya juu ndio maana apata kushinda. Basi Daudi akasema, hebu nijue kwanza na watu wangapi, anamwambia nani? Akasema, hebu wanahesabu watu, wahesabu bwana. Tayari waliokuwa wanahesabiwa ni wale watu wanayevuta upanga, wanayekwenda vitani,
tu kama tulivyoona wapi, tuliona katika ile Hesabu sura ya kwanza na Hesabu sura ya 26. Umeona ya kuwa aliyetakiwa kuhesabiwa ni mtu anayevuta panga, anayekwenda vitani. Lengo la kuhesabu wao ilikuwa ni maandalizi na utayari katika kwenda katika utekaji wa nchi ya Kanani. Lakini jambo hilo ya kuwa na wapiganaji wengi na kushinda vita ndio iliyomfanya Daudi akaona kana kwamba wingi wao ndio maana wanashinda. Ndio maana yule amiri wa jeshi la Israeli Yoabu akasema, bwana wangu, jambo hilo si mema, lakini akamwambia Hesabu. Ndio maana watu walipigwa na yule malaika watu 70,000. Lakini kumbuka hata sasa hivi, usione wewe unajua Biblia sana ukajiona kabisa kwa sababu unasoma Biblia kila wakati. Watakatifu wa Bwana, kuna watu wanasoma Biblia lakini wanambulia kutupu. Mimi niwahi kusoma Biblia karibu miaka mitano. Hata sifuri sikupata angalau kama sifuri ilikuwepo kwenye Biblia, nisingepata sifuri, ningepata yani ningepata minus. So mara nyingi watakatifu wa Bwana, Mungu wakati mwingine upenda, sio wakati mwingine, Mungu mara nyingi hutumia mambo manyonge. Wewe unajua kwa nini Mungu hutumia mambo manyonge? Ili ajitwaulie utukufu. Ajitwaulie uweza. Ndio maana hata Mungu kuchagua wana wa Israeli. Wana wa Israeli wako na tabia, taifa ambalo ni ndogo alafu liko utumwani. Kwa nini Mungu aache mataifa makubwa akuchagua taifa moja kubwa kama Waamaleki? Hapo ndipo atengeneze taifa la nini? La kimakwani. Mungu hajakuchagua wewe kwa sababu wewe ni mkuu katika familia yako, ama wewe ni mkuu kwa taifa la Tanzania. Hapana. Mungu amekuchagua wewe na jinsi ulivyo, ama una usafiri, ama una fedha, ama una kazi, ama hauna hata mtaji, lakini Bwana amekuchagua jinsi ulivyo. Na Bwana anataka afanye mambo makubwa kupitia wewe ili jina lake lizidi kutukuka. Hebu sema, Bwana, mimi niko tayari. Bwana, mimi niko tayari. Unitumie jinsi nilivyo. Unitumie jinsi nilivyo. Wacha nikuambie. Unaona hii agizo kuu? Mtu anaweza kaiona kaibeza. Lakini wacha nikupe story moja. Gideoni alikuwa ni mwoga. Gideoni alikuwa ndio duni. Ndio mdogo kwenye familia yake. Ndio maana akawa anafanya nini? Kwenye sinikizo kule, anatengeneza ngano afiche. Kwenye kabila la Manase, kabila lake ndio lilikuwa ndogo. Lakini wacha nikwambie, Mungu anamchagua yeye hana uwezo. Ni mkaoga, lakini ni muoga anayefanya nini? Muoga anayemtii Mungu. Muoga anayetii amri za Bwana. Kumbuke ya kuwa malaika yule wa uso Bwana anapomtokea Gideoni pale katika mji wa Opra, Gideoni anamwambia, kama mimi ni shujaa, yako wapi yale matendo makuu tuliyesikia kuwa Bwana alitendea baba zetu walipotoka Misri? Lakini umeona, ina maana Gideoni alikuwa amesoma Torati na kusikia habari za matendo makuu ya Mungu. Nasema hivi, hata katika ukata wako, lakini umtii Bwana. Hata katika kutokuwa na uwezo mkubwa, mtii Bwana, Bwana atakuinua juu. Wale walioanza na Gideoni, nitakuonyesha Gideoni alikuja kusanya, yani dhahabu sio mchezo. Gideoni alikuja kusanya dhahabu, yani ile ndefu. Gideoni aliyekuwa mwoga, Gideoni aliyekuwa hana kitu. Gideoni huyu anakuwa sasa ndio shujaa katika taifa la Israel. Mungu akufanye uwe shujaa katika ukoo wako kwa jina la Yesu. Mungu akufanye uwe shujaa katika wilaya yako kwa jina la Yesu. Mungu akufanye wewe uwe shujaa katika mkoa wako kwa jina la Yesu. Mungu akufanye uwe shujaa na mkuu katika taifa lako kwa jina la Yesu. Mungu akufanye kuwa shujaa na mkuu katika mataifa yote. Watakatifu wa Bwana, Mungu fanya kazi na mambo manyonge. Kwenye familia yangu mimi nilikuwa ni mnyonge kweli. Hakuna ambayo angeweza kufikiria. Hakuna aliyeweza kufikiria. Hata anayeniona Mungu akifundisha watu kupitia mimi anastajabika sana. Lakini nasema hivi, mimi ambayo sikuwa na uwezo wote,
mimi ambayo hata kuna aliyewaza. Kama Mungu alinitoa. Umeona mimi kaisa nyingine nikikaa nasema Mungu. Nakaa kabisa nasema Bwana. Ah Bwana. Umeje kuna wakati Mungu anaweza kutendea mpaka ukajifinya finya lakini bado hata usikii maumivu. Usikii maumivu anasema ni mimi ni mtu mwingine.